Tena na hayo mtazamaji, nilikuwa nimekujuza kwamba World Cup iko KBC ndo hashtag ambayo tunatumia, World Cup iko KBC na ni kesho. Sawa sawa. Ni kesho. Mimi usiamini. Sasa shirika la utangazaji humu nchini KBC leo limekamilisha msafara wa maonyesho ya kipekee ya barabarani ya kujitangaza kama kituo pekee humu nchini kitakachopeperusha moja kwa moja dimba la mwaka huu la kombe la dunia la soka nchini Qatar. Msafara huo ulisimama katika maeneo kadha wa kadha jijini Nairobi na katika kaunti ya Kajiado, huku mashabiki wakiahidiwa uhondo wa kutosha na wa kipekee. Yusuf Fara aliandamana na msafara huo na kutuandalia taarifa ifuatayo. We announce that as much as we are live on KBC Channel 1, we are still going to stream these games in various regions using big screen to just ensure that we bring the togetherness, we bring the family of Kenya together in various in various regions, and we make sure that the excitement does not just end there. The World Cup na shabikia team zote za Africa. Anytime team Africa is going to test and kuwa na wa support. Waangalie channel ya KBC. Sababu KBC inashika kila mahali. Na wakiochi wataona tu ball free. Hakuna kulipia siligo. Mawazo yangu na nia yangu yote ni kusupport timu za Afrika, kwa sababu na imani na kuamini kwamba ni wakati wetu sisi kama Waafrika kupata kombe hili la dunia. Asante.